Kenya's public hospital doctors have resumed work after close to 2 months of downing tools to demand better pay and working conditions. While pressing their needs, families that rely on public health institutions for medical care have been the hardest hit. Kassim and Rophine lost their baby. This is their story. Imani yangu kwa hospitali za serikali imepotea kabisa. Sijui kama itaeni toka. Nikiona madaktari wanadhamana, huwa ina-affect mimi sana. Kuziwa ile picha ule mtoto inanirudia. Wakatuambia turudi na mtoto nyumbani, like haezi saidika. Wanasema madaktari hawako, madaktari wamegoma. Haezi saidika juu daktari mwenye yuko anaenda na ugonjwa ICU. Ni vile wao kuwa na ICU. Lakini najua angekuwa na ICU mtoto wangu angetibika. Ndio tukampeleka Makadara. Tena Coast General. Na alikuwa mtu mchanga. Kila mtu hapa nje alikuwa anampenda. Jo alikuwa mtu so, yani hata alikuwa anafurahisha wenzake. Mambo East Bungo mlipoanza. Minimal services ilikuwa simu yangu Makadara. Na mtu yoyote atakuja kwa in dire emergency system kwa sababu si kwa dalili hiyo. Hatuwezi kuacha binadamu zetu kupoteza maisha na kitu. Nimeturegesha nyuma. Imebidi zile pesa ambazo tulikuwa nazo tupeleke katika hospitali za private. Hata ikawa ilifika wakati paka nyumba paka sasa hatuwezi kulipa. Haya, school fees pia kwa tu paka tukao tunaongea na walimu, tutawalipa baada ya tushamaliza hizo shughuli. Ile kupoteza yule mtoto mimi linaaffect akili. Sikuwa na reason straight. Ile concentration kwa wao wengine haiko. Sasa like wanajidistance na wewe. Sengine naweza pata mtoto analia wa jirani, akili yangu naona ni daya. Sasa huwa inanishtu. Sengine nani? Peleka ame struggle, amepitia mateso mengi alafu baadaye tena mtoto hajafariki. Sasa hiyo kitu huwa inaniumiza sana. Sad.